Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi Mei, tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia, mtawa. Rita aliyeitwa hapo awali Margherita alizaliwa mjini Roccaponera karibu na milima ya Alps Umbria kule nchini Italia, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 22 ya mwezi Mei mnamo mwaka 1381. Rita alikuwa mtoto pekee wa wazazi wake ambaye walimpata katika uzee wao, ikiwa ni baada ya kusali sana kuomba kupata mtoto. Wazazi wake walikuwa wacha Mungu sana, hata majirani zao waliwaita wapatanishi wa Yesu Kristo. Akiwa na umri wa miaka 18, alitamani sana kujiunga na utawa wa shirika la masista wa Mtakatifu Agustino, lakini wazazi wake walitaka aolewe na Paulo Ferdinandi. Alikubali kwa shingo upande, akalazimika kufuata matakwa ya wazazi wake. Ingawa mume wake alikuwa tajiri, hata hivyo bwana huyu alikuwa mwenye kiburi na hasira za haraka. Hivyo Rita alipata changamoto nyingi katika ndoa yake. Mungu aliwajalia watoto wawili wa kiume. Rita alimvumilia sana mumewe na daima hakuchoka kumwombea yeye na wanawe. Wanawe walishiriki naye katika sala zake, wakishiriki ibada ya misa kila siku. Sala, majitoleo, mafungo na matendo yake ya huruma kwa maskini na wagonjwa vilisaidia mume wake kupata neema ya uongofu. Lakini miaka michache baadaye, katika mwaka wa 18 wa ndoa yao, Paulo Ferdinandi alichomwa kisu hadi kufa katika ugomvi. Rita aliumia sana, akamwomba Mungu aweze kuwasamehe wauaji wale. Watoto wake wawili wa kiume walipokuwa, walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Jambo hili liliongeza uchungu wa Rita mama yao. Aliomba sana ili wasilifanye hilo jambo waliloazimia, ikimpendeza Mungu awachukue wasifanye dhambi hii. Sala yake ilisikilizwa na Mungu. Watoto wake waliugua kiasi cha kutokuweza kulipa kisasi. Baadaye walikufa katika hali ya neema, wakiwa wamemsamehe tayari yule aliyewaua baba yao. Paulo Ferdinandi na watoto wake walipofariki, Rita akiwa na umri wa miaka 30 alijiunga na shirika la masista wa Mtakatifu Agustino. Hii ni baada ya mapingamizi mengi ya kukataliwa kwingi, kwani shirika halikupokea wanawake ambao wamekwisha olewa. Hata hivyo, alijikuta ndani ya monasteri kimiujiza. Wakati akisali siku moja kabla ya sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni, alitembelewa katika maono na watakatifu watatu: Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Yohane Mbatizaji na Mtakatifu Nikolaus wa Torentino, wakimwongoza na kumweka mbele ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika kikanisa cha masista, na masista walimkuta pale wakati wa sala ya asubuhi. Kwa vile masista walitambua kuwa aliweza kuingia pale kanisani wakati milango imefungwa, waliona jambo hili kuwa muujiza, na hivyo wakampokea utawani. Ndiyo maana Rita ni mwombezi wa mambo yaliyoshindikana. Katika konventi aliwatii viongozi wake, alifanya malezi, akawa mtawa, akaendelea kukua katika utakatifu. Alikuwa na huruma na mapendo kwa jirani zake, hasa kwa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoa Wakristo waregevu na wengi walitubu kwa kuona mifano yake. Aliishi miaka 25 utawani, akisali na kujitoa kabisa kwa Mungu. Mnamo mwaka 1442
Akiguswa na mahubiri ya Mtakatifu Yakobo wa Marshes, alitamani kabisa kushiriki mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo akawa na ibada ya pekee kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati akiyatafakari, roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya mbinguni, kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu zikampotea. Siku moja aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kana kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli, baadaye alipata kidonda kikubwa kwenye paji la uso. Kwa sababu ya donda hilo, alitengwa na wenzake kwa muda wa miaka 8. Pamoja na donda hilo, alikuwa mwenye furaha na amani. Inasemekana kwamba kidonda chake kilipona mnamo mwaka 1450 alipokwenda Roma kwa ibada ya kutangazwa Mtakatifu Bernardino wa Siena. Lakini baada ya tukio hili, kile kidonda kilimrudia tena. Wakati wa ibada ya kumtangaza Mtakatifu Bernardino wa Siena, watakatifu 4 walijidhihirisha kwake katika maono, ambao ni Katarina wa Bologna, Yohane Capistrano, Yakobo wa Marshes na Diego wa Cadiz. Rita alifariki dunia tarehe na siku kama ile ya kuzaliwa, yaani tarehe 22 ya mwezi Mei mwaka 1457. Alitajwa kuwa mtakatifu mnamo tarehe 24 ya mwezi Mei mwaka 1900 na Papa Leo wa 13, ikiwa ni baada ya miujiza mingine kutendeka kwa maombezi yake. Tangu kifo chake, watu wengi wamepata neema nyingi kwa maombezi yake, hasa katika mambo yaliyoshindikana. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia, mtawa. Kuwa fukara na kuhangaikia kidogo mahitaji ya mwili bila kujifikiria mno sisi wenyewe kunatusaidia sana kushinda tamaa zetu. Rejea ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Watakatifu wengine tarehe 22 ya mwezi wa 5: watakatifu Renata na Julia, watakatifu Castus na Emilius wafiadini wa Afrika Kaskazini, Mtakatifu Donatus askofu, Mtakatifu Makarius padre na Mtakatifu Theodori shemasi wafiadini wa Misri. Mtakatifu Rita wa Kashia, mtawa, utuombee.